What a good people, karibuni kwenye show kama kawa join Sheng Talk episode ingine jo kumbukeni jo season ni ya pili episode ni ya tatu na jina jo ni buona gishuru au sio jo na hivyo ndo tumeka start jo wazito na hasa paa ni mzito wenu wa nguvu Will is the virus aka the naked wire na choma inje na choma inje na ndani ni kopa imechomo swa doctor man psych ndani ya nyumba kama kawa jina ni Charles Lim najua na hata tujintro sana hivyo ndo tumeanza wing yangu kama kawaambia jina sasa hapa kande wenyu mseme naweza mpiga elbow au mie bon maro hapa ni CzarG aka Daniel Mkosi yani tunajuaga mzee kama kawaida ni WG live ndio hiyo ndani ya nyumba cha 1 2 1 2 Yo, tumewasili manze. Leo tunacheza kiasi jo. Tuko ndani ya nyumba venye ushaambiwa unajua uko wapi, form ni gani, ni Frankie John jamaa glucose twende tena jo. Au sio mabuda. Jo mabuda tumeandalia show nyingine moto mbaya jo tuna episode ngori. Tuna msanii jo kama umtambui jo. Stick around tunajoeni nani anajita Caesars. Pia jo mabuda ni kabla tuende mbali. Lazima jo tujojo weekend jo mabambia wapi. Tulianza hapa Friday na after scratch yetu kama kawa vile huwa to see what na happen then on Saturday nilikuwa kwa album launch ya Raya Flani ni Tago Sauti Soul and then on Sunday kamae kwa nyumba mdogo maziro grazing maziro grazing jamaa juadi unasema jojo hiyo story job nadhani pia tumekona huo angro saa tojo ili tularukia mbajo up to scratch the last year liko in the building na DJ Exploit jo na DJ Exploit jo kitu ili ni bamba woni DJ yani ule DJ nimemsikia huku nje ametoka mtaya kwangu jo jamaa toka mlango kubwa so big shout out to the big dog mlango kubwa DJ kama li represent alafu saa tojo tulienda kushow some love to our boy DJ Kafi. Alikuwa gana play for the after party the Live and Die in Africa concert jo. Sauti Soul jo wali throw down kitu ngine ngori. Au sio Slim. Tulikuwa na yeye jo. Tulikuwa na nyinyi lakini hata kabla mimi nikam Sauti Soul ni kujua venye pia ndio kiendi yangu ilikuwa. Nilirauka ngori jo hivi nilikuwa naambia di Frankie jo kitu like 7 o'clock nilikuwa jua kanduthi. Kurausha angro wangu hapa. After hiyo pia nilipitia wadhi aka Gikosh. Nilikuwa pia na wageni wengine hivi wadogo hivi pia wanataka kuchambua waone venye wasi chambua huku. So pia tukachambua nao na tukafuka pia mtaa yangu ya Gedhare. Massive love kwa wase wote pia walinishwa na cheki Gisheng toko. Kwa hivyo jo, tuko pamoja. Lakini hata tujiusiza wewe weekend yako imekubamba. Mi weekend yangu ilianza Friday mzee, alafu nilikuwa up to scratch kama kawaida. Kama kawaida, ini mafreestyle hivi kidogo, alafu sato kidogo nika doze, kidogo nika amuka, kidogo nika piga piga malap, mashuguli, kidogo nika Rudy Valentine's, mi nilikuwa solo man. Yani hauna mama. Ni mabuda ni sijasikia. Sina mama mzee. Sijasikia dinye mkibonga story ya Valentine. Cheza chini. Lakini wenye wasenye wenye wali come through jo Sauti Soul ilikuwa ni ngori sana. Slim jo na cheki ulikuwa pondi red carpet. Kuna vetu ulikuwa red carpet hivi tukicheki wa mama walikuwa. Mama walikuwa amestandi. Nairobi. Huni Miss Mandy. Huni Miss Mandy alikuwa amestandba. Beste yangu sana. Alafu huni mzito jo hapo alikuwa gana represent Matushker jo. Brand ambassador. Muni hale kama nada hiyo story ya usio. Jo, tunawacheki. Anyways, manze hili kwa gani good vibes. Hiyo stage ilikuwa fine. Sauti Soul walipia na jo performance ingine ngori sana. So, tunashukuru jo wase wote walitoka usio. Weli kubambia wabi. Hey, manze hili ni bambia jo Friday kama venye mesema. Up to scratch ilikuwa kitu deadly sana. Jo, yeta kwenye tokea kwenye mtandao lazima ucheki. Sato jo niliamua kutekitizi. Jo nilijipata na jishugulisha mambo ya familia. Alafu kukatch up na madam kiasi kabla ni mwambie. Valentine's haiko inakuwa jo. Sunday jo tulirauka jo tukaenda manze tukaomba manze tukasema asante. After hapo ilikuwa tu kucheki Super Sunday jo ilikuwa tu imebamba kimpira mtaani jo. Sio mabuda naona weekend yenu iliwararukia mbaya sana. Weekend yenyewe hii ilibamba. Ilibamba. Na mabuda unajua ni katikati ya mwezi bado iliraruka mbaya. Mbaya kawaida. Na ndio pia mimi atakwambia mambo. Lakini unajua kuna vile pia tumeumia mfuko. Sasa ngoja kwanza tubonge pia
na mangro yetu. Ndio pia walikuwa na ndiwike. Uh-huh. Wazito wote tunawaambiaga of course kama una busy unajua na happen. Mm. Si ni ile squad tunafikaga uta place yoyote. Juzi hata tulikuwa Kilifi. Uh-huh. Dogo mali yote huko. Wewe tuambie tunatafika au sio? Yeah. Juzi mimi nilikuwa wangige mjama. Na kulishika au sio? Na kuliraruka mba. Hivyo ninafaja. Na joyo yeah. Story tunaruka kwenye segment yetu ya FAO. Mjamadi kabla turuke kwa hiyo segment. Kuna mazuri. Eh mimi na leo na dejo tu appreciate. Jo nime kuna kitu nime notice jo tuna uh-huh. Tuna mafans wengi kibao hey. Sana. Vile nilikuwa joyo gigjo ya sauti sol bado. Wase wengi walikuwa yeah. Wananihala wanasemaye mabuda. Big shout out jo tuna chikinyini wazito nyinyi watu wa real. Na kama kawa Sheng Talk ni wale wase au sio? Eh jo na lazima soka hivyo tu rushe some shout out jo. Tutumeko masalamu. Tutumeko salamu bana. Wase wengi wanatuwatch jo from all over the world jo. Yeah, kuna angro wetu hapa na cheke na jita Efi Gashui. Aha. Efi Gashui jo out to watch yaga all the way from Germany jo. Eh jo na amekuwa kicomment sana kwa. Amekuwa kicomment mbaya, amekuwa kistream live, Pondi live stream, aha. Pondi social amekuwa kichangamka. Yeah. So big shout out tunakucheki huko Germany una represent au sio? Yeah, Sheng Talk itambaye. Eh jo kuna msepia angro wangu fulani yako Sweden pia nimeona pia akiwa kicomment anaitwa Bilal Hilal kitu kama hiyo jo. Big shout out to Bilal Hilal. Eh jo. Eh pia yana tuchekia kwa area za Sweden pia mimi mwanzo niko na maangroness mimi nimesema maangro sema mimi niko na maangroness wateme wateme so tuko na Twitney aha tuko na MCG kwenye Twitter manze tuko na Twitney tuko na Kate Rajoro Onyango yeah tuko na Rajoro sawa lapi pia kuna maangro kadhaa pia kama David Sweka Victor Lumumba alafu pia tuko na Yulopa yeah. Pia huwa anatweet au sio lazima bless up jo kila msee anatushow love jo lakini unajua kuna wase wenye hawayuko Kenya lakini bezo wako jo wanatoa yani ku Masamtai try jo ni keep in touch jo so out tune in Sheng Talk killer time yeah. Tunakumbuka nyinyi wote jo Rachel Jones pia tunamcheki yako pale ATL Aria pia tunamcheki jo na tuochia pale mtaani eh wase wengi na msoi tense very soon my subtitles zitakuja hii area mtakuwa mnaweza kusoma kauta mui Sheng Talk kama kawa hiyo design utaelewa lazima lugha ya mtaa hiyo ndio slang na jo story tumeingia kwenye vuta uradi tulivuta uradi which ni my report tizi mko sikia twende ni kazi mimi leo hata sina vuta uradi hata kusikia kuna vile kwa Uganda wako na siku tatu election ifanyike eh nimesikia ni Thursday hivi zinafanyika ki Thursday alafu kuna opposition leader anaitwa Gobesi so Angro leo alibambwa Kampala eh huyu mfanyikia jo alibambwa Kampala na sikizeni fao vile alibambwa Kampala alikuwa anaenda kufanya campaign zake and then wase wakazusha because ameshikwa akachiliwa later but Yoweri Museveni preso huko alidai niaje mhm omse tulikuwa tumemshika turekebishe sura kwa nini msana ka sura mbaya mimi nauliza tu hiyo reason adai ati umse walikuwa wanaenda kubadilisha sura yake at least kae poa nasikia lakini hiyo ndio reason watu walimshika tukiachana hiyo story mjamaa tukicheki hapa the bigger picture yeah, the bigger picture mjamaa nimekuwa nikimcheki jo tangu kitamu mjamaa amekuwa kikulomboko jo hiyo mtaa mjamaa kaagi na raha mjamaa amekuwa opposition leader amekuwa kitrai kugetio kiti lakini mzee Mseveni I quote jo nilisoma base flani alisema hii kiti yeye alichukua gana vita na ataiondokea na war anyway jo na jo story nitakuleta kitu interesting since since Kenya jo pia unajua tuko karibu sana na elections yeah jo na pia jo kuna ile mentality Steve alikuwa anabonga na story juzi buda unajua si kila msia kwa night end hapa nje na pia na of course what's good life tumekuwa tukiduki campaign plan inaitwa kura moja which ni tuna try kuchanua maboys wenyewe kura yako hiyo kuna the power of one vote unajua so weka uko hapo nje mse hata uko Uganda uko area yote change inaanza na wewe kuchukua hiyo voter card na kuitumia wisely your vote is your voice yo your vote is your voice yani ndio unaweza bonga nayo so true manze eh jo kweli jo kwenye vuta uradi ngine eh mi miro story frani jo nimecheki cheki hivi kwa mneti mneti eh hey, story kwanza imenishangaza sana story frani hii story nimeisheki ni huko the kabeka the karweru the kabeka watu wasowazikazika jo wanadai kutuonesha jo maajabu jo nasikia kuna angro frani alijcx msedesi ya koa
kwake. By the way, hiyo riba anisikia. Kwa kujisikia kusemsendezia kwake, kuna a man ana a Kenyan man anaitwa Duncan Moseti 24. He said to have picked up a quarrel with his wife yani over Valentine's. Alithani his wife alikuwa amecheat on him over Valentine's. Do you have to undo the? Sikia, acha nimalize. So first ali attempt to cut off her breast. Ali attempt to kukata ma breast za u madam. Lakini u madam akamtoka toka. Akajichop. But later on, ali end up chopping off his penis mjama. Ali jishika msede, saka jisex mjama. Buda. Cheki. Kabla tuinge history, acha pia niwaulize. Ama Buda amerudi. Nani hapa leo amekorofi? Nani manze hii weekend alikorofishwa na madam? Lazima, hizo story ni lazima. Yebi, raya. Mimi hata tukorofishana na wewe. Hii ni roho yako ya pili. Ngoja. Mercedes ni roho yako ya pili. Ngojeni mabuda. Ni kama udunge kisu hapa hivi. Ngoja. Tangu lini msee tukikorofishana na wewe mimi nakamkujiumiza? Hizi ni gani hizo? Wewe choreni story. Lakini uwezi jua vile famia yako. Labda famia umguzisha fiti. Uwezi jua famia vile yako. Umguzisha sufuria moto kwa jiko. Story ile. Lakini tunasikia huu Angro Joe ako usi wana try ku reattach Joyo hiyo Samo. Lakini unasema itakuwa ni ngumu. Lakini watajaribu au sio? Mzee Caesar. Hizi story unazichekiaje? Hai mzee, mzee anaanzaje kujichopa yani? Unajua mkorere mzee lazima iendelee. Yani lakini ukianza ikifika hiyo ni kuwa insane. Mzee akifanya kitu kama hiyo ni kuwa insane. Bana. Na wewe pia kuna venye umetoka coast hivi umelivuko kiasi. Kuna hii culture ama iko tu hizi areas za huku Theka, Nairobi, Nyeri. Kukata Mercedes. Mercedes hakuna. Wana value sana Mercedes. Sawa. So just do kuna story kwa umecheki. Mimi niko na riba ingine pia fao. Umesha tugonga na moja. Slimu na moja, alafu watu atugonga na. Basi tugonge na. Angro sasa, kuna boy wetu mzuri sana. Ametoka hapa Kenya anaitwa Origi. Origi namtambua. Origi ni jagoli. Ni jagoli. So kuna vile huyo boy alifunga bao juzi. Alifunga bao? Hindi wike. Alafu akamwaniaje? Wacha nile nika have fun na my fans. Kwenda kwa fan na mafans. Kuna raia ikamshika hivi na ikampiga mate na ni ndume. Walai mimi nakwambia Origi sidhani kama atairudi kwa mafans tena kifunga bao. Wow. Wewe Buda, ngoja. Hii ni game gani? Inashuko ni ile game Liverpool walikuwa wacheza hiyo. Walishinda 6-0 mazesi. Nilikuwa gayo form ya Super Sunday. Lakini hii story acha mimi kwanza niseme. Hii story nilisikia mara ya kwanza. Nilikwanza niliapena hapa Kenya. Hii story ilikuwa imenishtua George, unajua. Si wa Kenya. Si watu hizi para. Kweli. Lakini vile nimecheki Johnny ni White Mangro. Homeboys na Mangro. Nimeelewa jo. Ni culture yao. Ni culture yao. Si yeye alienda kumganyonya. Ama ni culture lakini. Si culture yao huko hivyo ama. Ndume kukupiga busu. Hiyo ni noma. Lakini jo cheki pia unajua manzani wa vijana wa ball. Uja chekingi pia venye ball wasio goti ana kwa uwanja manzeki holela. Huko gatua. Lakini unacheki Angro ni aje? Mi kuna kitu nasemaga. Kuna Angro Twitter nasema munju ni kitu different. Ejo. Iya tuwezi elewa. Azine, unaebi, kuna kitu tunaweza sema hivi. Kao unafanyaga hizo stuff. Yeah. Duko inje na wasi wako. Jamaa, hii story. Lakini mimi nimefunga bao. Ona muje unanipiga munju. Hii si hadithi refu. Dem ndiye anapakuwai maana. Ingekuwa mimi manze ningekuwa nimekula sumu. Ingekuwa ni Kenya, hii ndio ingekuwa ni hadithi refu. Lakini mimi nimekushosikia Buda. Jamaa, inakujiona mavita. Wewe hujaona mtaa. Mimi yani hawa sewe, yani huyu wamedupi wasi mjamaa. Mafuta wasio watu walichupri wanakimbia stage. Chorea hii story. Ndio hiyo story mjamaa, acha turudi. Ona ka good. Ona ka good note hivi jo. Eh hiyo vale Valentine sauti solo wale tu nice mbaya na wasenyo wako waweza ku come through tuliweza ku compile ka video fulani na tuna DM Kayebi alafu mtujue what a go na usio kweli kweli. I wanna be famous I wanna have lots of money soar above the clouds, I wanna be free, like Nelson Mandela, stand tall like a pyramid, so courageous, no place I'd rather be, oh na na na, oh na na.
be remembered. I wanna go down in history. Make my mama proud, the darker the berry, the sweeter the juice. Nasitoke nyumbani, mwacha mila mtumwa. Hey, no place I'd rather go. Bado tuna rekama. Ilikuwa ni show legendary mjamaa. Kali kali show. Hiki tu ilikuwa ngumu. Mimi niko nasema hivi jo. Tunafai wasanikaa kiendea mambao ama salasa machuani wanadu individually vitu kao kaa hizo. Una check. Azim Kenya tu tumefika hiyo place I na believe kila msanii anaza do kitu great kivyo. Na kitu ni bamba jo na hii concert walikuwa na play yani strictly African music. Hakuna kitu kingine ili play kwa hiyo bendi. Sisi wote. Ilikuwa fiti sana. African peke yake. Na like your energy. Manze shout out of course kila msanii mwenye alienda hapo down nyindo pia mmesaidia hii movement jo. Na kama mnasaidia ma arts lazima tuagote. Venye tu mzee Slim amesema. Manze pia nyinyi lazima mpush ma artists wenyu wasifeel ni kango mamoja ni enough. Yeah. Ndio kenye mimi na feel wasame do na Sauti Sol na naendelea jo. So ni kitu fiti sana kucheki jo. Sio jo. Nilikuwa na bonga na Angro jo kabla show ianze. Ananiambia leo jo kwa Sheng word of the day jo. Kuna venye ametuandalia jo kwa watu wengine anadhani mnakatambua hivi. Lakini kabla ni wagonge na Caesar. Yeah. Ile mta unatoka. Yeah. Lazima kuna ka Sheng. Ni mta gani fao? Unatoka wapi? Mta ina depend cause mimi niko na mta kibao sana zenye na operate nazo. Mali unapoa saa hii. Saa hii zenye napoa. Samta yangu sasa ni Amboseli mzee. Amboseli. So mimi niko na Sheng zangu personally situmia gi Sheng za wasee. Hizo ndio tunataka tujenge. Sasa kuna kitu inaitwa mkwerere mzee. Kwerere. Mkwerere yani si unajua yani si unajua. Yani si unajua hiyo ni gani? Ingine alafu muaga na kuja na kitu Kongo sama na wa Kongo sama mzee. Kongo sama sana. Buda. Take notes. Yani kwa Kongo sama yani inamaanisha niaje mzee? Mimi naweza walewesha mzee. Naweza walewesha yani mimi na wa Kongo sama. Si unajua ile base Kongo vile watu kata hizo ma local. Sasa mimi na wa Kongo sama bro. Wachangae. Noma. Alafu kuna Sheng nyingine bado muita Erika Badu. Erika Badu yani ni dem fresh yani. Erika Badu. Erika Badu. Erika Badu. Erika Badu demamba de hivyo. Chinge mtu ambie kama unakubaliana na usi zao. Na hizo words zake kama unakubaliana nao. Yeah. To hit up kwenye social media tutayebi uraia. Au sio? Na ukumbuke hashtag manze Johnny Sheng talk. Kama kawa. Au sio? Mina like venye tuko hii subject ya Sheng talk. Imekuwa siku mingi kabla tuulize swali na venye umesema jo unabonga manze Sheng yako jo una feel hivyo jo. Yeah. Wewe una feel yani wewe ku manage ku get hii lugha yenyewe unaweza
ye unaweza bonga na sekasi wewe nimekusevaje yani hiyo hiyo lugha mimi nikibonga Sheng eh sometimes nikienda kukana wase hivi nikitaka kutumia word wale wase wamekana mimi kama wana understand nikisema nachekia Erika Badu hapa yani hawata understand wale wase imekuwa ikinisaidia nitumie code word yani unajua wanaume siku hizi ni team mafisi sasa nikienda sasa nikienda nipate place kuna dem ni mpoa yani azin mimi naambia mabuyo wangu yani niaje mimi nachekia Erika Badu sasa hawase wenye atujozoana nao ajui hiyo shengi yangu hatambui lakini sasa mimi ndio na to your dem sasa. Sasa tukimove on manze jo kwenye Sheng word of the day. Leo niko na word moja inaitwa kewowo. Hii inatukumbusha ndi wiki ile ilikuwa. Kewowo. Kewowo. So Rocky baby. Ndio maana hiyo. First of all, inamaanisha booze. Yeah. Inua glass yako juu. Kama unapenda kewowo. Yani lift up your glass if you love booze. Yeah. That's the thing. Well, alafu kuna mse raya walileta hii jina kewowo actually. Ni nonini na kantai. Nonini na kantai. Yeah. Na time ya hii Sheng word ilitoka 206 before keroro ikam. Well, yeah. Well. Ah lakini so, mimi sina dhani ni wale wasi wale lemewa kusema hizo maar mingi wako na si unajua mimi nadhani ilitoka wapi ilitoka kwa Wakamba mtama unajua Wakamba wao ita maji kewo na pia in Sheng jo tu ya saa wale the elite ones maji maji ni kewo pia au si kewo asa ni maji zaidi ya maji sasa hiyo ni native Sheng hiyo ni native Sheng pia ndio maana sisi tuko kwa hii topic tunasema Sheng talk inaleta upatanisha wasi wote wanaelewana Wakamba wanini wanini na watu wote wa Vamono sio kabisa kabisa manze jo na tukimove on tunaingia kwenye Sheng ignition kama kawa kama dawa na hashtag ni nini kama kawa Sheng talk kama sio kama hashtag Sheng talk hashtag kama k sio so leo raya unajua jana manze jo ilikuwa nisikia wapenda nao na mimi sijui kama mnapenda wasi. Asi tunapenda sisi. Ama kuna wasi tunapenda mbaya sana. So leo riba tunabongea ni story na Valentines. Yeah. Pao usitungore sana. Sai. Ati situngore sana. By the way, uni raya niliedita au. Uni raya niliedita au. Uni raya niliedita au. Walai. On Sunday. Na mimi nakuambia tao. Mademu walikuwa wamejamali panaitwa Afya Center wamevaa red yani mpaka unajiuliza ai kwa nini kampeni ya TNA wewe tu labda wamevaa yani labda alikuwa amedunga ma Arsenal pia wewe tu Hey, but he out with me, madam. Mine za dunge, yo, look, yo, look, imeheza. Bila toja. Mandezi raya niliwache kitao. Aha. Na ilibidi ni kule mbisha. Kuna raya mungine. Buda. We manze we, keja enyu watu wanajonga Valentine's Day ni siku ya nini? Ni siku ya kufakture dinaka. Keja. We keja ni kwako ama we venye uwe mtani. Wase ujuanga. Ife. Hii 14th inakuwa gaji ya nini yani? Kuna time mimi nilikuwa nachukulia ga serious sana 14th yani mzee. Real juu chini nini? Serious. Haiko inafika ati. Tumaua maua nini nini? Mimi serious. Wacha nikwambie sijai get ya TDM hivi maua mzee. Yani lakini zile ma Valentines ya yani ya design tu ya mkwere ilikuwa gani hiyo design. Squeeze hivi leo unazidi ku grow up mzee unatoka kwa vitu zingine. But kuanza kuvaa ti red mpaka juu wewe umevaa Valentines. Siadi leo bado hajamaliza. Wewe buda wanani enjoy hapa mzee fanyeni justice kwa kwenye social media. Acha niwachapie experience yangu jo jana. So jana mimi mama wako wangu si Valentine's yani lakini kama kawa yeye upenda mama maua hivi na mimi nimsekumgetia maua. Sasa jana nimekuta angro tu wa kwangu wa kama kawa au nisukumia maua na roa na roabe na so mbili. Jana nimemkuta jana ananiambia maua jo yeki 15 hivi. Buda. Ati 15. Si ungechuna huko kwa mamiti miti. Tulia. Ninamuliza angro jo. Mimi si naona nuzi anga hapa maua na roabe. Ananiambia kwanza hizi zenye za red. Hizi ni kama mbili. Hizi zingine ndio 15. Ilikuwa ni siku ya maua na kuluku danger. Jo. Hiyo nimekill. Alafu basi nani basi acha niulize swali lingine tukimaliza historia. Nani get nini present ya Valentine's? Take buda tulimesema hiyo story tu. Story sasa. Aba tuache hiyo story. Chore. Only get me. Raya nyoko nje. Raya nyoko huko nje. Fao nataka kukuambia Valentine's first of all ilikuwa inaitangwa St. Valentine's Day. Ama ulikuwa unaita
Feast of Saint. Saint Nani? Saint Valentine's Day. Wow. You only for the first word, true, yeah, Valentine's, because unajua hii maisha ya ubabini ubabini ndio inafanya mpaka tunafupisha maneno. Actually, your story of Valentine's inaboga. Jamaa Feast of Saint. Na hii ni kitu manzejo raya mingi sana. Jamaa unanyesha nyesha hapa kwa hii karatasi. Ara. Hadi amekaribwa roro. But anyway, Saint Valentine's, usikufe moyo, jikakamue kaka. Saint Valentine's ama unaweza ita Feast of Saint Valentine's. Na hii siku ya kuonesha upendo. Yaani siku ya red red. Yaani bumbu wazi wa mapenzi. Yaani unapata? Sawa daktari. Na actually Valentine's I mean ati ni mama wako kwa pekee unafaa ku appreciate. Yaani kitu unaweza appreciate best yako. Mother yako, auntie yako, yani ule msi unacheki mko connected na ye. Na mina takuweza kitu wa. Na sasa si magubai. Magubai ni nini? Sunajua magubai, yani sunajua nyani yao ni gubai. Yani sunajua, yani wanaume magubai. Sunajua wale wanaume magubai. Yani mabati? Yeah, mabati sasa. So mabati, we, cheki. Iko rabati sio mimi nimebonga. Mimi nimebonga juu kwa vile umesema, kwa vile umesema nini? Umesema kila msee anaweza penda. Yeah, unaweza penda. Eh, sasa unajua mimi bati. Mimi si position, acha ni mimi si bati. So mimi sijui mazejo. Wewe kawe ni bati, tuambie pale kwenye social media hashtag ni Sheng Talk, tuambie kawe ni bati. Bati mnapenda na ngani? Hivi tumefunga Sheng Ignition yani. Wewe lakini wewe acha tufunge Sheng Ignition njia fiti. Acha ni wajanju history. St. Valentine's ilianza ile time minzi kanisa alikuwa amesema kuna mse alikuwa na rule manze Europe alisema amwezi oa kama mnaoa tutawaua. So eh, kulikuwa na boy fulani alikuwa anaitwa alikuwa Saint alipata wasi wenyewe wanapendana akasema yani mse si tuoe chini ya ma tuoe chini ya maji. So mse alikuwa na mari wasi chini ya maji akapatwa akamadwa. So ku celebrate mse yani aliona jitolea dedi yani tu ya mapenzi ya wasi wengine ndo sasa tukamwa hii siku yani kakuna mse yani nafeel tu yani na like mse sana eh mazee mtete tu yani. So mimi ndio Frank jo kwa kutume katinga proper. Ngoja niulize reason ya raia kudunga red inakonga ni nini? Ayo tuambie wewe una red mjama. Mbona umedunga red hivi kivale tuje swali social media. Ama sikia, acha hii angro tuambie. Wewe angro ama angroless ukiwa huko manze kwenye social media, hebu tuchapie manzejo. Ni kwa nini raia tunadunga red? Sijadunga red juu ya tika Valentine sina mama. Kama yeye ni mama, unaweza ni hit pale kwenye social media at Bingi Willis, nichapie ni haze tunaweza advertiser kabisa. Utapigwa na radi mtu wangu. Usivae vae red hapa. Lightning. Lightning ni ngori au sio? Kweli kweli. Tumekafunga shenge ignition. Ignition tumekatinga hiyo bizio. Na CzarGenius. Yeah. Next journey tuna boy wetu hapa CzarGenius. Ulikometuambia jo umetoka costume jamani. Yeah. Costume umetoka wapi costume? Okay, basically costume ni kwa kina mother na kwa kina mother ni Takaungu. Takaungu. Inaitwa Takaungu. Huko ndo nilizaliwa ama? Mimi nilizaliwa Garissa kwa Desa. Huko juu. Mahali hata maziwa ikukua. Hata hiyo time mother yangu tu alikuwa anapiga lap huko kwa Desa. Akibonga na Mungu kidogo ndio hizo delivery ndio sababu unasikiza gana deliver mizani kama madam jamzito. Cheki. Usio changanye sana kwanza. Siza, kau juu siza mse, utamjua sai. Anyway, siza, hasoli yako kwanza. Uliingia kwa games kugani? Recording, first minikens of recording, it was kitu kama tuseme, naeza sema 1998. Yo ndio time in the day. Yani back in the days your time kulikuwa na Kala Mashaka, your time kulikuwa na K South, your time kulikuwa na hata huyu rafiki alikuwa kulikuwa tuna matis kibao lakini si kibao vile sasa hivi wameja. So 98 ndio nilidu stuff yangu ya kwanza. Kuanzia mimi nilianza kurecord hivi basically kwa bedroom yangu kutumia tenje. Hiyo time zilikuwa gazizi ma double decker mzee. Sasa tulikuwa tunachukua mic alafu tuna record tulikuwa na tenje mbili tunachukua mic. Mimi na record na mic wana play instrumental luko sasa mzee ana record kwa tape mzee unanipata. So hivyo ndio nilianzaga na mademo hiyo design mpaka siku ile vile niligetingi deal ya kurecord na deal ya hiyo ni when deal ya kurecord ya kwanza hiyo ni 98. Sasa hapo nakwambia before 98
98 sasa ndio niliingia studio mara ya first nika do stuff inaitwa Iko Nini mzee. Studio gani ilikuwa wapi? Hiyo ilikuwa ni Crack Masters. Crack Masters hapa Tao. Mse sasa yako na akona nini akona studio iko Isich eh. Sasa but alikuwa ilikuwa gani River Road aka shift akaenda Tao CBD nika change to studio nikaenda IWD. Alafu nimekuwa nikiwa pia na Mandugu Digital na ma studio zingine hata nimesahau majina. Yaani studio ni kibao kwa kichwa kama mzinga. Alafu Siza. Mimi nikikujua Siza first of all nikikufanyia interview when nilikuwa bado nafanya kazi wa FM. Siza ulikuwa na shida na kijana mwingine anaitwa Siza. Noma ilikuwa ni nini? Basically wacha niambie wase ukweli. Kuna kitu inaitwaga sijui naweza sema propaganda. Mi basically sikuwa na issue na Caesars, wacha ni mwite tu mzamu. Caesars, bam, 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 bam. Musikiza ngoma zake mzee, musikiza ngoma zake. For the love ya artist mwingine, ni poa sana, usiai disrespect artist mwingine. Naweza fanya music ni music. Aja specify ya tukifanya hip-hop we seem real. So, ikakuwa ni, ilitokea tu coincidence, yani kama tukaita na majina pamoja, the same, yani. But, tukakuja tukakuwa na agreement, alafu mini kachange to genius, kuzi nilikuwa na jua brain yangu. So, ndo ni kachange to genius but mimi sina beef na ule jamaa ilikuwa tu imekuwa kama propaganda lakini sina beef naye. Caesar, tukiangalia kwa magazeti ama kwenye blogs mulipelekana mpaka kotini kwa sababu ya jina. Caesar simulisha umeshamaliza hiyo story. Hiyo ni story tuambie. Acha nikushow. Miadi kabla tu kabla tukiapo kwa Caesar na Caesar. Mimi na dekuja jo Caesar story yake ya nyuma mtama kabla tukiwa. Jo au sio? Cause mimi kitu najua story ya beef hapo hakuna beef. Na msifuate tena story ya si unajua tu nani wenyewe ndio mna ndio leo hata kabla tuingie studio kuna tumekuwa tukibonga about story mingi na hata kuna story nimecheki kuna msia ameku appreciate FB amesema kuna amekutaja hapo na bus which brings me to kwanza wase wangapi hata umework nao kwa game umework na umewakia vitu gani hivi zishaenda out there ukakuwa proud of vitu kama hizo. Kuna msia anaitwa Ether ni boy wangu tulidu na yeye stuff inaitwa wana nini. Kuna msia mwenye alifanya nianze kuroga anaitwa DYB umtsende tulianza kuroga naye kwa tape nini whatever. Kuna msee anaitwa Cheap Dog. Wase wame disappear kidogo but na reason na purposes zao. Nimefanya na Monster, nimefanya na uko plani maumau. Maumau na check. Kama kawaida nimefanya na click yangu Kantai mzee kina jamani mwanafunzi. Na wase ni Daddy J. Yani kuna wase wengi sana ni mzee. Mimi nime do stuff na watu kama zaidi ya 40. Zaidi ya 40 niko na list lakini siwezi taja artists wengine juu hata tunafanya nao stuff alafu ina ni kama tunatokana. Jona drui yote jo kuna of course na jo kuna panda shuka mingi msee. Kweli kweli. Challenges ni umemit kwa hii game ni kama gani? Challenges zenye mimi nimekuwa nikipatana nazo kwanza imekuwa tuanze na royalties mzee MCSK kwa na issues. Kuna ile tena mentality ya marapa Kenya kusema ati mimi siwezi kufanya mziki kama hii. Ule msema nyana fanya mziki inaitwa sijui genge ni mswa ufala. Msee anafanya hii ni msofala. Music ni music. Nimekuwa nikipatana na hizo challenges mpaka zikaingia kwa media mpaka yani sasa inabaki nyinyi sasa ma hip hopa uwezi hata kukuwa na kitu kali. Mtu hawezi cheza kwa vile anajua aswa hip hop, aswa hip hop, aswa hip hop. Alafu market ya Kenya bado iko imekubali hip hop sana yani unaona. Haiko imekubali hip hop na hizo ni ma challenges zenye nimekuwa nikipata. Alafu shows pia yani management to entire kila kitu ya industry ya Kenya sasa ndio inajaribu kuja kuwa straight. But kumekuwa na hizo challenges ya tuseme marketing nini mimi saa zingine finances zinaenda down juu unajua najifanyia kila kitu kivyo yangu but at the moment na try kurudi alafu Caesar niulize kwa nini Caesar saizi tukusikii kama vile tulikuwa tunakusikia tunaku appreciate kwa TV every day ulipotelea wapi yani tunataka kujua Caesar aliendea wapi mimi nataka kuambia wasee siko nime lost issue ilikuwa
unajua maparo pia wako na tests zao. Mimi kitu yenye ilifanya ni disappear kwa industry. Budangu alikuwa anataka niwe na papers mzee. So alirudi akasema niaje ingia system mzee. Ingia system kama utataka ni kubless na hii muziki yako uende mbali. Na unajua hata imeandikwa kwa Ten Commandments uheshimu wazazi, upate baraka. Sasa nikarudi kampo. So penye nilikuwa LD Mo University singe sikuwa na access yapo. Yaani si kama Nairobi unajua. Sasa hata ukidu staff alafu na kidogo nikapotelea kidogo kwa pombe, lakini ikakuja ikani west kidogo drugs kidogo, but nikawa free kidogo sahi at least. Na hiyo ilikuwa ni weni hivi ni weni hivi ulipotea kiasi? Nilipotea let's say kuanzia 2009 mpaka 2012 ndio nilikuwa na graduate. So nikakuwa free, nikarudi back kwa system kidogo, nikajaribu kukop up, nikafanya mixtape last year. Nikaja nikapatana na rafiki yangu hapa, akaniambia niaje mziki utafanya mzee. Sasa ndio nikaanza kuja hizi freestyles up to scratch mpaka to date. Sasa leo ni date gani mzee? Leo ni 15. Siku kubwa leo 15. Ndio sasa hii sasa niko kwa system. Back wase wa expect nitafanya stuff zingine blessed DC ya mzee. Lazima. Na si ati sifanyi stuff zenye nafanya hata sasa hivi vile nafanya sasa hizi. Kweli jona kampo kiasi kabla uende Franki. Kampo ni muhimu sana. Ndio pia lazima tu appreciate mzee uli chuo kwa graduate tulichopia course gani? Mimi nilifanya bachelor's of business management accounting option. Mimi ni accountant by profession. Hiyo ndio kazi yangu, auditor stroke accountant by profession. Bless up. Na like kwanza venye umeuliza hiyo swali na inasaidia sana jo venye natakuuliza. Say nini na kumotivate cause venye unabonga jo ina sound like manzee imebidi umechapanika ki 360 yani. Nikao ulikuwa una move hivi ukasema eh acha ni sana rudi nyuma jo ina kaun nika yani umejiri brand unafikiria different. Nini imefanya nini unaweza sema na kukeep ukigoya nini na kumotivate Caesars? Wajua kitu moja, hata vile nilirudi system nikamaliza system, unajua ile ni business management na hapa vile tuko kwa muziki hii ni business unajua. Sasa mimi nilikuwa nataka ni get ile idea, hata vile mzee alikuwa na ya ku manage finances zako. Sasa sasa hii mimi hakuna vile mzee anaweza nibapua do hawezi nibapua do yani mimi niko rada na madigi mzee yani kila one ikijongeza kila second mzee lazima mimi ni record mzee lazima jamaa mimi tunaweza sema wasi walikuwa nakusikiza before jo urudi chuo na wanakucheki umerudi na jo wana expect yani so much yani au sio mjamaa? So like so far since you come back umekukiwa kia nini hivi na umekukiwa na kina nani? Kama last year na this year partially. This year nimework solo, last year niliwork na mse anaitwa Faruk, nimework staff na Uko kidogo, nimework staff na mse anaitwa Mayelo, kuna mse anaitwa Brayo, au ni wase wenye nimepick, nilikuwa napick wase wengine wale wenye najua wako na talent mzee na wana walikuwa na appreciate job yangu, so na wapick naambia niaje we come join hapa cause wakuwa na uwezo wa ku penetrate na mimi niko na ujanja ya ku penetrate. So ndo na try ku bring up hawa wase pole pole. Wase wengine nitawaleta tu wase watakuja kuona ni ma freestyle wakali, ni wase wanaandika mzee, ni wase wana think yani. Alafu mzito juu unajua ulikuwa unacheki industry back in the day, ulikuwa unacheki industry venye iko na venye sasa umerudi unacheki kuna difference ama form ni gani unacheki cheki aje? Mipo mwenye nacheki mi sai basically sai hata ukikompare sai wasoa na dishi mi kitambo ungeangalia tisijui ati artist ana gari sai ma artist wangapi wako na mandai wengi, angalia kina Rabbit, angalia kina Calligraph, angalia wasee yani wasoa na make it, angalia kina Octo yani sai mziki ni biashara wewe yani ni vile utajibrand yani ni vile utajua kitu yenye wale wasoa napenda kuna kitu yenye wasee wapendi wewe unaifanya kama hiyo ni product yako na uwezi taka kwenda loss mzee you unatumia pesa kuinvest pale na nacheki kumekuwa na changes. Kwa vile kitambo hakuna pay ilikuwa mtu alikuwa anaenda show hata unaenda na basi bana unaenda na stage coach mzee na unaenda kani unapanda stage coach tao unakuja unashukia kani na hata na wewe ndio artist. Sasa mafans wamekaa mna gari sasa wewe unakaa mna basi kuna line na sisi aliangusha kwa ngoma inaitwa Tensions nimeshindwa kusahau ile superstar kwa ma 3 na mafans kwa bima lakini hizo na like sana una type ku change your form man true sana. True kweli muhimu sana jo tunashukuru umetu bless lakini pia wase wako interested pale sasa hivi neti wanaweza kupata wapi hebu waambie kwa ile mengi basically kama mse anataka kuniwai FB unajua kawaida utaweza cheki utaweza search CzarGenius ukikam Instagram uta search CzarG213
watu wajui reason yenye nilijita 213. Hiyo ni vrende ile akina Snoop mimi nimekuwa nikiabudu ase yani si ati kwa worship yani yani na respect that respect kitu wanafanya tena msaki itakunipata Twitter ni tena CzarGenius yani sio sio nasema ga CzarGenius yani sio unajua mzee lazima unigeta hapo na ukitaka kupata song zangu unaweza ingia YouTube ukitaka unaweza ingia SoundCloud unaweza search yani mzee tumia Google hiyo jina iko recognize na Google mzee search to CzarGenius CzarGenius genius hiyo mzito alafu venye umerudi jo buda ni wasani wa gani hivi unaweza dai kuwa na wenye sasa unawacheki jo wako kwa industry unawacheki buda wewe tunaweza do something na wewe yeah mimi mostly nataka kuwa na madem kwanza naweza nataka kuwa na dem anaitwa dem ni mrila anaitwa Avril Avril yeah huo ndio dem wa kwanza kuna Adele naweza nataka kuwa na mtu kama Adele naweza nataka kuwa na mtu kama Kantai tena bado is my boy unajua naweza nataka kuwa na STL naweza nataka kuwa na Kubaf kama boy wangu naweza nataka kuwa bado tu na uko flani maumau octo calligraph anyway sai by the way sai kuna skills kwa industry naweza nataka kuwa na kila mtu tu siwezi specify bora tu tunatoa product yenye ni kali naweza nataka kuwa na mtu yote hata wa gospel mzee bina work na mzee wote iko ni Lingala yeah tukibonga George wa skills jo Frank una kibit hivi jo wasewa waoneshwe skills yani kusema nini ni Sheng talk na Cz hapa leo jo nilikuwa nimejibeba na manini jo hebu acha niwatafutie kitu fiti sana manze hizi kwa imekosa Anyway, jo, kutoka Sheng talk tunashukuru. Yeah. Genie ass. Unajua wale wase wa genie ass. Yeah. Unajua wale wase ushikisha na genie ass. Yeah. Na wako chini kama. Tuende. Yeah. Yeah. Tuende freestyle. Freestyle. WG. Mimi nimezoa kuroga vitu fulani. Sasa niko na phone inaitwaga Android. Wase wako annoyed. Wase wako na paranoid. Wanasa understand CzarG waga ni genie ass. Mwaga naweza kupiga bullet moja na check you msame va wembe kwa shingo. Mimi naweza ku bisect, dissect. Katikati ya brain niko mbele ya face yenu kama hizi digaga na amnicheki. Unless wase mnaweza blacky. Sasa mimi na check kuna DJ anajaribu to up to scratch na dem nikimtembelea hivi kama kupe anainuaga skirt up to scratch. Scratch. Sujui kama una understand season msemo mmoja genius na unajua kuna msemo mmoja anaitwa virus hapa kiingia kwa hii system anaweza cause CPU ikupeleke ICU mimi msemo mmoja napendaga ICT na wase wakijaribu kuniterrorize mimi wapelekaga CPU ICT sijui kama wase wana understand nini freestyle lights camera action mwanga na meza tembe panadol si action na uwaga na cause mangumi naweza kupiga uppercut mpaka udoze down flat naweza funika hii wrist na blanket shit Kang kang Buda Buda yote ni freestyle yote ni freestyle kama kang au sio sema noma yeah eh hey, respect manzi Frank yeah, do beat to kimalizaka aha yako rusha ingine tu atupatie yes man yeah Yeah, 20 cars, yani CzarG, wana skenga hii, mziki hii, italipa mi, juu ya BD, wana nite bad boy, juu ya kupi kwa studio ya DD, evidence YouTube kwa BD, how are my pirates, niki struggle, niki hustle, CzarG, WG, TV ni CV, mi wanga natengeneza mkwanja kama DD, anyway, mi na freestyle anytime, microphone nembele ya face yangu mzee siko nini weka damn chini nuamini hizi kamera zina ni check hizi inaweza forecast muaga na broadcast muanga napenda kwenda broad kucast sijua wase wanani understand hii usiku nataka kukimbia hii maji mazuri road car wizard sijui mika weni mluya unapenda gizzard sijui kama umse ana understand muanga napenda kudishi sasa hii tumekula hapa kitu inaitwaga pilau imeingia kwa system sasa hizi kile zimepitia kwa matumbo Iza kuwaga west Kasila kali mogadishu Si aja kubo unafaa kuomba tishu Man, man Sujika muna understand Vipi DJ ni best yangu mse Na mina jua niko gauge Sa zingine mbaka wasoa nasema Siza ko gauge mbaka na checki KCC me bend Mina checki kuna microphone plani hapo mabox Anyway, neza soma hii program Sheng talk But kabla nitoke hapa inje neza anza kuwalk Sujika muna wasoa neza ni blog Mi waga na understand Siza ni freestyler plani Tangu 1983 Mi waga ni third born wase wana understand Caesar waga ni first born mineza sacrifice anyone kutumia hii wembe napenda kula ugali ya jembe kang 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 yo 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 tinge hivyo ndio joto likatingaga mpaka makawa kama kawa make sure umetukacha jo next monday jo Bezni ile ile Gevani ile ile
na jeshi itakuwa ni ile ile au sio Sheng kama kawa Willy Paris aka the naked wire sapa na tumekafunga na hivyo ndo kameka manyuri ndio hiyo mzee kameka manyuri ni si mzee hey was kan kan kan.